Mheshimiwa Rais, tutafanya hiyo kazi. Wewe ulisema pia ulipokuja ukapunguza budget, ukasema our country inapambana na mambo ya dini. Now you took a bold step. Na ukatuambia lazima tu fund barabara zetu kwa njia zingine tusiongeze deni. So we are working with the peers and the team tuone njia ya kutafuta PPP kwa barabara zingine, tuone vile njia pia tunapunguza ile pesa tunatumia kwa njia zingine ili tumalize barabara. But we will make sure that we will protect public resources, and we mean it. There is no jokes. We know your message, we know your body language. We will make sure that every coin in the Ministry of Roads is accounted for.